So akiva hapo hivyo babake alimpiga kofi sana hadi nilifeel fedha alianguka chini akiwa kwangu. Akiwa saa nyuma yangu kaliko kamenishika hivi kaniambia babe usikubali niende. Usiachilie niende babe. Alienda akiniambia kitu. Mtoto ile kitu aliniambia mimi sitaki kuongeza ama nifunguze ama nifanye nini. Mtoto aliniambia aliambiwa akirudi nyumbani atauawa. What would you do if the person that you love, and especially if you're young, is punished to a point of passing on, and the only reason is having a relationship with you? That's the conversation we are going to have today with a gentleman called Newton, because his girlfriend is reported to have gone through that ordeal. My name is Kingori Wangeshi. Come with me. So lala na mimi jana. Please, leo tu. Okay, kwa majina ni Newton Kimaru, that is official name. But sasa ninajulikana sana mimi kwa mtandao ni KimFX. KimFX. Ya sana sana TikTok. Ya ama Facebook. KimFX. Ya FX, ya mwisa FX unajua inamaanisha nini? Forex. Ya so mi hu trade au hiyo online trading. Wewe ni unafanya online trading. Ya fanya online trading. Yeah. We are here because of a very big storm that is in your life. You have been trending online on TikTok mostly because of a lady called Faith. Yeah. The late. Mlipatana wapi na Faith? Tulijuania tu huko. Yeah. Tu huko. Yeah. And when, how long ago? January. January from Jimmy, January date 18 upon tulijuana. January this year. Yeah, January this year. Na tuko April and she is no more. Ah, she is no more. Now, nataka kujua, mulipo patana, mulipo juana, what was your agreement? Like, ikianza ilikuwa like a joke. Obviously, when your relationship zinaanzanga, ilikuwa like a joke, evil. But ikaendanga ikakuwa tuko attached sana na yeye. Of which, mi kwake nilikuwa first love. So, unaweza imagine. Mulikuwa mnapatana how often? Daily. Daily? Daily. Na mlikuwa mnapatana wapi? Tulikuwa naongea na simu. So angemaliza kazi zake, mimi obviously na kuanga free kila time juu hakuna place na nasema nimeenda job pale. So mimi nilikuwa tu nilikuwa namwambia tu anytime tutapatana tupatane. So yeye mwenyewe akimaliza kazi zake, tulikuwa napatana maybe from kitu saa 7 hapo hivyo. Then rudisha call home maybe from kitu 4-5 hapo hivyo. Yeah. And shida iliingiliana na wapi kati ya, okay, where did the problem begin? Shida ilianza wapi kwa all this? Shida ndo ikuji happen hivyo. Shida ilianzanga tu na mzazi. Mamake, juu babake si alikuwa anakaanga Nairobi, kondo kwa job. So mamake anakuanga huko. So after mamake, I think amejua story, alijaribu, hakuwa na shida at first. Lakini sijui nini ili happen, maybe alipewa negative information kunihusu, sijui. And alikuwa najaribu kuambia Faith, achena nini? Achena mimi. But so, akimuambia hivyo, Faith alikuwa so attached, so of which hangetaka kusikia kitu kama hiyo. So shida yote ilikuja after two, maybe mzazi amejua. Na alijaribu kuambia Faith, lakini Faith hakutaka, unaona? Hakutaka kuniacha, hakutaka kuachana mimi. Yeah. How old was Faith? She was 18. Juu alikuwa na turn 19 next month. Tulimark date yake, birthday yake hapa hivi na yeye. Kwa simu? Yeah, kwa simu. Na niliangalia nikapata ilikuwa birthday yake ya 19 ilikuwa next month. Ingekuwa kama angekuwa hai. Ingekuwa next month date 12. Yeah. Before that fateful day, kulikuwa na issues kati yako na maybe wazazi wake, or in issues amongst the three of you, wewe, yeye na wazazi wake? Mimi sikuwa na issue na wazazi wake. Juu babake akiwa Nairobi, after, so it really happened, hadi kuna time hadi tulikaa na yeye 1.5 months home. Kama umemuoa ama namna gani? Faith alikuwa anapitia shida mingi sana. But hiyo time nilimpeleka home, akapata amerushiwa nguo nje na akaambiwa arudi kwenye ametoka. Hiyo time sikuwa iongea na mtu yeyote wao. But mamake ananijua.
na asiati alinijuanga before, alinijua tu hiyo time after tumejua na mtoto wake. Hiyo time hadi ikafika ati place hadi akanyang'anywa simu. So kila time Faith tukipatana na yeye, chelewe kurudi home, mamake alikuwa ananipigia na niuliza mko na Faith, namwambia yeye mpatie simu tu tuongee. Hiyo time tulikuwa shughulika na yeye sana sana mambo ya ku place atanini shule, unaona? College. Yeah. Mm-hmm. So yeah, ilikuwa hivyo. So after ameenda home akapata nguo zake zimetolewa nje. Anything home inge happen, imuhappenia yeye mwenyewe kitu mbaya. Lazima mimi mwenyewe angenipigia. Niambia baby kwa hivi na hivi na hivi ime happen. Fanya nini? Nikujie kuja tupatane. Mm-hmm. So after amepata nguo zake amerushiwa home nje aliniita. Simi obvious nikamwendea. Kumwendea nikamwambia lazima tupigie babako sisi kwa Nairobi ndo ajue story. So hapo sote tukakuja tukakaa na Faith. So waliongea na babake nini. Faith alikuwa kanamwambia daddy unajua wewe hauko home. Wewe uko Nairobi so hujui yenye inaendelea home. So mama atakuja kuambia hivi na hivi lakini wewe hujui nini? Hujui kitu inaendelea. Babake tu alikuwa anapiga daily. Hiyo 1 month and a half. Yeah, so in between babake alikuwa anapiga daily. Ananisalimia then ananiambia nipatie Faith. So Faith kila mtu alikuwa anajua tunakaa na Faith. Naona. So ilikafika place nikaambia Faith juu sasa okay hata kai ili happen hivyo juu ulikuwa shule ulipasa exam sitaka masomo yako ipotelee. So ndio tu nini ndio ndio uendelee bado na shule kwanza utarudi home. Ukishaingia shule tutafanya nini? Nitakuja place utakuwa shule nitakuja na tutakaa na wewe. So mimi mwenyewe ndo nilimpeleka home kwao. Kaapa saa kwa guka yake sasa baba ya huyo stepdad wake. Ha tukaongea akamwambia naona hadi kijana si mzuri juu kama si mbaya juu kama ni mbaya hadi yeye hangekuja huko na anasikia makezi zenye ziko huko. So tuliongea na nikasema mamake aitwe. Mamake akaitwa akaongea na hiyo story ikatulia. From hapo hivyo ndo tuliacha kukaa kwanza na Faith. Akakaa home hadi time ya alikuja. Hiyo so hadi akakaa home akakuwa grounded akaambiwa hadi aswaitoka. So ikilikufikanga time obviously juu hakuwa asikia hatuwezi patana. Nilikuwa namwambia si lazima tupatane daily. Tunaweza patana maybe mara 3 kwa wiki. Yeah. Of which hadi hiyo time tulikuwa tunapatana babake hakuwa na shida. Babake angetaka kwenda mahali na mimi, mamake alikuwa anakataa. Lakini ananiambia niongee na babake huko mwenye kwa Nairobi na babake anakubali. Anasema wewe fanya hivi endeni na by here time ukue umerudi. Ni pahali kama wapi? Kwenda. Au unajua Chinga Dam. So nilikuwa namchukua hapo maybe tunaenda kutembea Chinga Dam, tunaenda kutembea Nyeri hivyo. Aniambia by this time ukumefanya nini? Kumemrudisha tunaelewana na tunaenda na yeye. Sasa on that fateful day. Do you know what transpired? Ilikuwa na Tuesday. Alikujanga kwangu asubuhi. Sasa alikuwa sharudi home na akakaa home. Hiyo day alikuja home. Aje kuja asubuhi hivyo. Alikuja 7:30. Alinisikia tu amebisha mlango. Mimi nikamfungulia, nikamwambia mbona umekuja mapema hivi leo? Akaniambia nataka tuongee. Nikamwambia kuhusu nini unataka tuongee hivi mapema? Nilikupigia simu, I think haikuingia. Ndio maana nimekuja hivi mapema. Nikamwambia na mama amesema uko wapi? Ameona tu nimetoka. So haina shida na obvious mimi ndo nitapika chai lakini tunapika chai kitu saa 3. Mwambie so tukatoka hivyo tukiongea. So kitu yenye alikuwa anataka tuongee ni ati kuna pastor ilikuwa hapa inaende kwao. Ilikuwa ati wa plan na babake aende kwao. So aende kwa pastor. Na alikuwa ameniambia tena ati mamake na babake wana plan ati wanasema watampeleka madhari kuangalia kama kichwa yake iko sawa. Juu amemjaribu kwa aachane na mimi hataki. So alikuwa anataka tuongee story sasa kwanza atafanya nini? Nikamwambia obviously hakuna kitu unaweza hakuna juu
sasa wanakupeleka juu kwambi ukiambiwa na hujaanza asiye tumeanza kuokota makaratasi umeanza kufanya nini ati inaonekana ati wewe ni wazimu so hakuna vile unaweza pelekwa madhari ya tupimwe kichwa chako kaiko sawa so nilimwambia wewe usistuke maybe wanakutishia naona maybe wanakutishia so wewe tulia tu ona so ilikuwa nilimwambia hivyo sasa nikimpush naona alikuwa anakuja morning ukimrudisha nyumbani kimrudisha nyumbani sasa asubuhi ndio alikuja tu kukaa tulitoka tu tukatoka tukiongea so babake venye alienda home hatu tuliongea kitu tena alinipigia tena simu nyingine unajua sasa alikuwa nyanyua simu so akipatana na wewe anakuambia nisaidie simu yako nipige so ananipigia alikuwa anajua namba zangu zote mbili ya Airtel na Safaricom ananipigia ama akipata huna credit nilikuwa nimemwambia ndio nijue ni wewe utanitumia utakuwa unanitumia please call me mbili zikifuatana ndio nijue ni wewe ndo nipige hivyo nilikuwa so ningeona tu please call me ya kwanza ya pili ningejua ni yeye na ningempigia tu direct nilikuwa na code ya tulikuwa na code ya, so tuliongea na yeye maybe after hapo tuongea na yeye kitu saa 7 hapo hivyo then jioni kitu saa 1 na 15 alinipigia na namba nyingine nakumbuka nilikuwa nasaidia besti yangu kuhama anasomea mathenge technical nilikuwa namsaidia kuhama so na kulikuwa bado kunanyesha akaniambia babe kuja hapa karibu na church kwao ni karibu na church akaniambia babe kuja hapa karibu na church juu ni emergency nikamwambia emergency akaniambia wewe fanya hivi kuja na akakata simu sijui kali katika ama alikata juu kulikuwa kunanyesha mimi sikwenda direct na obviously siko nataka pikipiki yenye juu nilikuwa nataka kuchukua pikipiki siko nataka kuchukua pikipiki yenye mwenyewe atakuja anibebe then nimuite tena so nilitafuta best yangu nikachukua pikipiki yake nikateremka ofisi kuteremka hiyo masaji ningoje kiasi before nipate bike before mvua ishe ofisi kungoja mvua ishe before nipate bike ilikuwa maybe ilikuwa inaelekea saa 3 ama ilikuwa saa 3 so ya usiku usiku maana alikuwa mpigia 7 so mimi kwenda nikasema acha niende nimwangalie maybe tu ako hapo juu ana alikuwa mpigia so naweza fikiria maybe ashaenda jumini kwa mpata maybe nilikuwa nafikia nikipata na ya kawaida lakini saa kitu yenye niliweka ilifanya niende aliniambia ni emergency so nilienda nilipata tu Faith hapo ni place tu kama hapa tu kwa nyasi gate ya nje ya gate ya church kuna kulikuwa kunanyesha na nikiangalia Faith alikuwa amelala na kulikuwa kunanyesha alikuwa amejaa matope nini azini alikuwa amepigwa sana na ya alikuwa amepigwa sana juu hakuwa naweza hadi kutembea poa mimi mwenyewe aliniambia nimsaidie kupanda pikipiki tulingangana na nilimsaidia but before tufike home aliniambia nilimuuliza twende hosi ama twende home ni una feel aje akaniambia twende home kwanza ya tulienda home ya kwetu. Alikuwa na kia kwangu. Aya nikamwambia fanye hivi, nikampeleka karibu na siku ingia kwa nyumba, juu nilikuwa pikipiki yenyewe ilikuwa kunanyesha nilikuwa atanirudishe. Ingia kwa nyumba nikuje. Akaniambia nimletee rob na mara moja kichwa inamuuma. Faith ndio tujue na yeye alikuwa ameniambia na alikuwa na shida ya kichwa akiwa high school na amwaifanyiwa surgery. So nilikuwa najua kitu inamuumanga sometimes kitu inamuuma. So niambie nimlete mara moja na Rob. Ofiti venye mimi nilirudisha bike nilisahau mara moja. So mimi kitu yenye nilinunua sijui kama alikuwa amekula na ilikuwa late. Hakuna hoteli ilikuwa imefunguliwa nilinunua mkate na nikanunua maziwa na mara moja. Nikatremka. Nikampata akiwa amelala. Alikuwa amelala sana. Mimi ndo nilimuamsha. Kaniambia ya kweli alikuwa amekula chapo. So nikamlazimisha. Hadi nikimlazimisha hiyo video niko nayo juu niko na record. Nikamlazimisha. Alikunywa maziwa kiasi ofisi hakunywa direct. Niko akunywa hivi nampea na mdomo. But sasa unaona ya niko napenda hivyo. Then akaniambia miguu yake ni chafu sana na nywele nifanye nini? Nimpanguze. Ofisi nywele yake ilikuwa imejaa samadi ya ng'ombe. So sijui kali alikuwa anapigiwa kwa ng'ombe ama nini. So nilimpanguza nywele na nikamuosha miguu. Nguo zenye zote alikuwa nazo zilikuwa zimejaa matope nilipata akiwa amezitoa mezieka hapo. So after ameoga alivaa zangu. Kaingia kwa bed. So
si tulilala. Tulilala vizuri. Akiamka I think alikuwa sawa. Nakumbuka kitu ya kwanza kuamka aliniambia hivi. Babe ni promise kitu moja. Alikuwa anaogopa kuniambia hiyo kitu. Sitairudi home. Sitarudi home. Obvious. Yona singi sikuwa na anyway unaona huyu msichana anateseka kwao. I think ame find peace kwangu na anaona amepata mtu mwenye anamuelewa. So nikamwambia ni sawa hautarudi home. Mm. Na tukaelewana hiyo. So usifunge. So shosha lienda tukaamka vizuri. Faith akaosha vyombo. So mimi nilimwacha akiosha vyombo nikamwambia acha wewe osha vyombo, mimi niende kwa hii center iko hapa hivi juu. Ninunue vitu za chakula nini nini. Nifanye ka shopping kiasi. Na so nilipata amemaliza. Na sasa nikakuja na vitu za ilikuwa pika lunch, jua obviously ilikuwa masaa ya lunch. So tukakaa hapo na yeye. Na akaniambia shosha amemwambia ati leo hapiki lunch, atakula yenye tunapika. Sasa unajua si hakuna place tunaenda. Ilikuwa tulikuwa tutokea jioni tunatembea tunarudi, lakini sasa jua tulilikuwa nimemwona nilikuwa najua obviously akona maumivu. Acha tupumzike hatutaenda place, acha tu tuingie tu kwa nyumba tuanze kuwatch. So tuliingia kwa nyumba na tukaoga, tukaingia kwa bed. Tukaanza kuwatch. Hatukukula hadi hatukupika. Kulikuwa food tumepika lunch. Na hapo kulikuwa na mkate na kulikuwa na soda. So hatukua na harakati ya kupika. Na hadi hakuna yeah, unaona. So ilifikanga sijui ilikuwa saa ngapi? I think ilikuwa saa moja na dakika kadhaa sijui ni ngapi. Nikamwambia sasa jua tupiki tutafanya nini? Nikamwambia Mr. kula ugali. Yeye akasema hata akasema atakula aya alikula ugali na matumbo, jukwa nimeona matumbo. So alikula ugali. Na ilikuwa saa moja, nikamwambia mimi acha nikunywe hii soda na hii mkate. Ofucha dia ikula alikuwa ananiambia nikule chakula nyana kula. Nikamwambia mimi nasikia tu nimeshiba. Lakini so obvious unaona alikuwa ananiumisha, alikuwa ananipea. Aya juu alikuwa kila saa nikikataa kula lazima tu angenipea. Ananiumisha hivyo na mkono. So ilifika time, sijui ilifika saa ngapi. Nikaona sasa wewe ulikula nini? Nikamwambia usifanye hivi, usikunywe soda na hii mkate, at least usikue njaa kama uko njaa. Haya akasema ni sawa. Akachukua chupa akaweka soda kwa glass. So tulikuwa tunakunywa na yeye alikuwa anatumia glass moja. Anakunywa hivyo. You people were in love. Yeah, na mkate. Atukula hadi sijui tulikula slice ngapi. Tukaingia tukalala. Bado tulikuwa bado kwa bed. Tukaendelea na kuwatch. But venye obvious mtu anaboeka na kuwatch, tukazima lapi. So kuna mix ya gospel nilikuwa nimedownload. Nilikuwa nimedownload akaniambia, ilikuwa ashina kiniambia nimweke na mwambia, acha kwanza tuwatch. So hiyo time tukilala, nilikuwa niliyekanga hiyo wimbo of which yeye hakuitaka. Mimi nikilala nitaka niweka ngoma na isikia background, hadi nikiamka na isikia background. Yeye hakuitaka hivyo, lakini hiyo day aliniambia niweke hiyo gospel yenye nilikuwa nimedownload hiyo mix. So time tuliweka ngoma ilikuwa kitu saa 2 kuweka ngoma kukaka, nilisikia mlango imebishwa. Sasa kwa saa 2 obvious hawezi amka direct, lazima uamke. Before sasa niamke nishuke chini kwa bed, mwenye alibisha tena na akasema hodi. Faith akaniambia hiyo sauti inakaa ya babangu. Akamwambia sawa, chani amke nifungue. Faith kalishtuka sana. Ofuchi mimi siku anashtuka juu najua ni kitumbao nilifanyia ndo akatoroka ndo nimuende. Faith nikafungua mlango nikaona ni baba Faith. Akaniuliza habari Newton. Najua Newton. Faith akauko. Akaniambia ya Faith ako huko. Nikamwambia ya Faith ako huko. Babake aliingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba akaenda kwa bed please. Akaenda kwa bed akafunguanisha neti. Akapata Faith. Akamwambia Faith va haraka na utoke twende. Akasema sawa dadi. So mimi nilikuwa nimesimama hapo, babake alikuwa amesimama hapo tu kwa nyumba. Faith akatoka kwa bed akuja, so akaendelea kuvaa sweta. Of which alienda kia mivaa nguo zangu. Juu zake zenye alikuja nazo zilikuwa zimejaa matope. So bado zilikuwa nje, zilikuwa zinafulia, alikuwa amezifua, zilikuwa zimekauka. So alienda na longi, shati, sweta, alienda na zangu. Kitu alienda tu yake ni viatu. So akivaa hapo hivyo babake alimpiga kofi sana. Hadi nilifeel.
Faith alianguka chini. Akiwa kwangu. Mhm. Baki alimpiga kofi na Faith akaanguka chini. Nikamwambia hamta kitu sana niambia babake ni hamtaanza vita huko. Hautampigia wapi? Hautampigia huko. Nikamwambia tafadhali toka nje. Babake alitoka nje. Na venye shosha alisikia hiyo kofi alitoka alifikiria maybe ni kitu mbaya na habe. So alitoka akiuliza ni akiniuliza ni nini Newton? Ni nini? Mimi sikuwa naongea nilikuwa nimeshtuka. Mhm. Shosha akatoka na yeye babake na yeye akatoka mimi na mimi nikatoka. So Faith alikuwa ndani akimaliza kuvaa sweta akatoka nje. So venye toi toka nje Faith kalikuja kakiwa saa nyuma yangu kaliko kamenishika hivi kaniambia babe sikubali niende. Usiachilie niende babe. Alienda akiniambia hiyo kitu. Usikubali niende babe. So alikuwa nakataa kabisa. Alikuwa ananiambia babe sikubali niende. Babake alikuwa anajaribu kumvuruta ampe mahali niko. Na uficha kimvuruta sipia mimi ananivuruta. So mimi niliambia babake mimi asiniguze. Si ndio msichana wako si ndio umempata akiwa sawa? Mimi usiniguze. So babake hako amekumbe babake hako amekuja peke yake. Venye kuna walikuwa wamekuja na jamaa fulani, uficha alikuwa kwa giza, ati sikuwa namuona. Venye sasa venye alisikia nimeambia babake hivyo sasa maybe alifikiria maybe nimeleta vurugu. So akatokea. Na yeye ndo alikuwa amebeba coffee stem. I think sijui nilichapa Faith, sijui. But yenye alikuwa beba, juu alikuja hadi hapo hivyo karibu na nyumba na obvious bulb ikiwa nje, iko kwa nyumba inamulika, juu ilikuwa nyumba zote ya kwa Shosh na kwangu. Bulb zinamulika hapo hivyo nje. So niliona kabisa, hiyo ni mti imebebwa. So kitu nilishanga, mbona wanakujia msichana mdogo hivyo, azi msichana, hadi ukikangalia vitu kana kaka innocent hadi kumpiga kofi hadi wemo hadi unaweza shangaa unaweza mpiga kofi aje nikasema mbona wamemkujia na hiyo mti na then mbona wakuje usiku na mchana ameshinda home juu babake anakuwa na kazi Nairobi oficha kio huko hayuko kazi yako tu mbona hangemkujia mchana. So Faith kalikataa kabisa akaniambia babe sikubali niende. Haya huyo jamaa venye alikuja itokea kwa giza akaniambia wewe amesta ongea na huyo msichana akubali kwenda nini kwenda home mimi sikuwa naongea. Aya, then Shosha akuja akamwambia Faith enda nyumbani dadi hata kupiga unaona. So alikuwa anamwambia na Kikuyu enda nyumbani dadi hata kupiga. Huyu mtu mwenye alikuwa amekuja aliambia Faith the same thing enda nyumbani baba hata kupiga lakini Faith hakuwa anataka kusikia hiyo. Mimi niliona huyu ni mzazi amemkujia na obvious singebishana na mzazi kitu alikuwa ananiambia alikuwa anamwambia Shosha ukijana wako atafanya atafungwa. Sasa nilikuwa nashangaa mbona nifungwe na Faith alikuja akitoroka maybe alikuwa tafuta peace kwangu maybe alijuni kupigwa amepigwa na alikuwa amepigwa vibani kutoroka alitoroka na kaniambia nimuende na mimi nikamuendea of which hadi ndo babake wakuje kwangu huko kwa Shosh kila mtu alikuwa anajua tu ana wako kwangu juu hawakwenda huko kwa neighbor wakabisha kuuza coffee da huko hawakwenda place nyingine wakabisha kuuza coffee da huko walikuja direct kwangu na hawakubishia Shosh walibisha kwangu alibisha juu ndio alikuja amekuja kwanza alikuwa ameacha mwingine kwa giza. So mimi niliona hapa hivi obvious kuna obvious akiwa maybe kwa mkono ya mzazi bado wako safe. So mimi niliambia Faith wewe fanya hivi enda nyumbani. Enda nyumbani utafanya nini? Kesho utanipigia na utanitumia please kwa mimi mpata simu unipigie tutaongea. Faith hakutaka akaniambia pana babe kama naenda tunaenda na wewe please. Obvious mazazi yako hapa hivi. Na siwezi juu kulikuwa na giza ilikuwa usiku. Uwezi juu kwa barabara. Juu huyu ametokea kwa giza akakuja. Huko kwa barabara hujua kwa ngapi. Na pia mimi nilikuwa naogopa. Nikamwambia babe juu ni babako. Wewe fanya nini? Wewe enda tutaongea kesho. So Faith hakutaka. Alikuwa amenishika tu. Lakini sasa huyu mwenye alikuwa amekuja na babake, alimshika mkono. Yeye ndo alikuwa amebeba yule mti. Alimshika mkono na akamvuruta. Of which Faith alikuwa na resist. Hata kama alikuwa anaenda, alikuwa na resist. Lakini unaona hakana nguvu. Obvious alikuwa na resist. So yeah, hivyo ndo alienda. Na mimi nikabaki huko home. So mimi nililala. Asubuhi nikaamka tu kama kawaida. Haya, nikatoka, nikaenda hapo hivyo kwa chief kwa huyo jamaa best yangu mwenye anafuzanga ajira. No, that is the following day. Yeah, so that is the following day. Mm-hmm. After Shah Faith, the Shah enda, wameenda na yeye. Tukaenda hapo kukaa na huyo jamaa. So, nikiwa huko hivyo ndani,
nikifanya tu mambo yangu, nilipigiwa simu na best yangu anakuanga Thika. So mimi nilitoka. Nikaenda hapo kwa Lami kuongea na simu. Sasa nimetoka huko ndani, sasa nimeenda hapo kwa Lami kuongea na simu. So tukaongea. Kuna jamaa best yangu fulani anabeba na bike hapa hivi. Yeye ndo alitoka huko. Uja alikuwa anabebanga na bike. Nikaona ametoka hiyo side ya kina Faith. Huyu jamaa alipita. Hakupita, alienda akasema mbele yangu juu time aliniona. Akaniambia kuja. So mimi nifikia nataka kunipea lift. Nikamwambia hapana. Mimi nafanya nini? Naongea na simu. Mimi niko tu hapa. Akarudia, mimi nikamrudia tu mara ya pili tena. Akaniambia hapana, wewe fanya nini? Wewe kuja. Nikamwambia ni story gani nasikia na hapa? Nikamwambia story gani? Story na Faith. So mimi sikuwa juu anything. Nikampia story hadi police babake walimkujia na wakaenda na yeye. Akaniuliza so babake ndio alimpiga. Sikuelewa venye ameniuliza, so babake nikamwambia hapana. Babake alimpiga, then Faith akaniendea. So ndo nimuendee, obviously alikuwa ashapigwa. Na hako amepigwa kidogo. Nimeelezea hiyo story yote venye nilipata hadi akiwa amelala. Of which mtu akiwa amelala kwa nyasi na kunanyesha hadi ameshindwa like nikaa ameshindwa tu kutembea. So nilimeelezea hiyo story yote, akaniambia sasa nimekuona nikashtuka, nimekashangaa ni unafanya hapa. Nikamuuliza mbona. Akaniambia saa hii gari ya polisi iko na hapo kwa kina Faith. So mimi nikafikiria, akili yangu iligonga, babake alikuwa ameniambia utashikwa. So nilifikia gari ya polisi kokoa waniku wanikujie. Nikasema Faith alikuwa na ID. Of which ndo tujue na Faith hakuwa na ID na alikuwa 18. Mimi ndo nilimshughulika mambo yote, nikampeleka aka nini hiyo ID na tukarudi home. Ofichadi tukiwa tumekaa, hakusisi mwenyewe aliendea ID. Mamake ndo aliendea hiyo ID. But ilikuwa ishatoka. So mimi nilishukuru. So nilikuwa najua msichana ako na ID, amemaliza shule na amefikisha 18 na ana turn 19. Ako almost kutana 19, basi tu siku chache. So mimi sikuwa na siku shtuka. Sasa ndo aliniambia gari ya polisi kuna hapo. Imekujia mwili ya Faith. Sasa tunaongea na yeye, Faith hayuko. Mwili. Mimi nilishtuka juu sikuatarajia kitu kama hiyo. Sijui niliyakaa chini hapo kwa Lami nikapiga nduru, sijui. But nili home. Nilienda kukaa na home. But nikakumbuka nilikuwa nimeenda na laptop hapo kwa chief. So nikaendea laptop. Of which sikubeba laptop hadi saa iko hapo. Sikuchukua laptop. Nini nikachukua bag na nika home. Hapo hivyo, so sikuwa naamini. Before nifike home, tulipatana na gari ya polisi. So mimi place nilisimama nione kaa gari hiyo, gari ya polisi itaingia kwa kina Faith. Jumisi kwa naamini. Na yes, iliingia kwa kina Faith. Nikaanza saa kuamini. Like Faith hayuko kabisa. So simu zikaanza kunipigia. Sijui sorry, sijui nini. So kitu najua Faith alikujua home. Na alikujua kila alikuwa sawa. After ameenda ndo story ikakuwa different. Na sasa kitu yenye mimi nashangaa, mbona hiyo siku yenye Faith alikufa, mamake alitoka tu the same day usiku saa 10. Akaenda wapi? Akatoroka. Mamake alikuja huku juzi. Na kulingana nikisikia, alienda na huyu msichana mwenye amefuata Faith. Akaenda na yeye, na time alirudi, I think asijua kama alipigiwa simu wenye alirudi, hakurudi na huyu msichana. Oh, maybe sijui yeye ndo anajua ni mtamsana mkubwa atasema kila kitu yenye ili happen. So your last conversation with Faith was usi acha niende nirudi nyumbani. Kitu aliniambia mwisho, na alienda akiniambia babe sikubali niende. Of which singe resist, huyu ni mzazi wake. Singekataa aende na yeye. How are you living ukijua kwamba there is that cloud hanging over your head that you are involved with a lady mwenye she's no more, and one of the reasons she's no more, it could be you. Okay, mimi nasema hakuna mimi kitu sioni kama ilikuwa illegal mimi kukuwa na Faith. Kitu ya kwanza alikuwa amemaliza shule. Alikuwa 18, alikuwa na turn 19. Like hii mwezi tunaingia, date 12, so alikuwa na turn 19, so then kitu kingine alikuwa na ID. And niye mwenyewe alikuwa able to make decisions zake. Naona. So kitu mimi najua ni ati kama babake hangemkujia Faith bado saiju hatuko naachana hadi nikienda wapi. Hadi tukienda wapi.
atakuwa anaacha. So mimi kitu najua na nachana nikijirudia ni ati kama babake hangemkujia Faith tungekuwa naye bado. Mm-hmm. Yeah. Juu mimi siko na any plans zenye after mimi niambi hivyo siko na any plans ati zenye Faith atarudi home. Mm-hmm. Zia siko na any plans. There's a video that you've posted. Mm. I think ndio imeenda viral sana. Mm. Iko na some millions of views on TikTok. Yeah. Akikwambia why you telling her that you will take her back home and atasema anataka kulala kwako. Yeah, hiyo video ina explain more juu haikuwa hiyo day. Mm. Haikuwa hiyo siku. Ilikuwa some days before hii nini happened, hii incident happened where tunapatana na yeye. So tukitremka aliniambia babe tukifika na hapo hivyo karibu kwao nikimpush kwani alinaona amechange. So mimi nilimuuliza babe ni nini, mbona umechange? Akaniambia babe twende tulale na wewe tu leo, twende tu nilale kwako leo. Na nikamwambia hii lazima nikuchukue video tukue tukiona ona. Nikasema so nilimrecord akiniambia babe acha niende nilale kwako tu leo. Mimi nikamwambia sijana tulikutulana na wewe. Nilikuwa nampeleka home kadi kwao, hadi kwa ugu kake. Si ulala kwangu jana. Acha weenda home, then kesho utafanya nini? Nitakujia ofisi. Nilikuwa namwambia kesho ndio at least akuwe satisfied. Unaweza ona kuna kitu tu ilikuwa inaendelea kati ya familia yao yenye haikuwa inafurahisha Faith na haiku, as in nikaa tu hakuwa in peace kwao. So alikuwa tatu ku spend time yote na mimi. Yeah. Why do you think mzazi wake ama wazazi wake hawakutaka ukue na relationship na Faith? So mimi naweza fikiri hivyo juu babake hakuwa na shida vile. Ofuta alikuwa na shida kiasi, hakuwa na shida vile. Lakini so mimi naweza sema wajua sasa tulikuwa kuna Faith na mamake yako huku, babake yako Nairobi. So I think maybe ni some negative information maybe mamake alikuwa anapewa kuhusu mimi of which ama sijui. Mm-hmm. Yeah. So there is nothing that you think unaweza fikiria, unaweza suspect it's the reason hangetaka mkuu na relationship. Yeah, sidhani. Mm-hmm. Sifikiri juu hakuna always sema ati Kim sasa mimi ati navuta bangi ama of which means to me any drugs. Situmii drugs yote. So siyesema, juu wazazi wengi wanakuwa waki protect their nini children against kwa watu wenye maybe. Wana huu mtu hana future maybe, atumia drugs, hivo, vitu zenye anafanya. Mm-hmm. Of which mi sina record kama hiyo hadi huku hivi. Mm-hmm. Sina record kama hiyo. Mm-hmm. So sijui reason ilikuwa nini. Mm-hmm. Mm. How do you feel yourself? I feel tu niko stress, niko confused, sijui. Juu kitu tunachana nikisema ni ati kama baba Faith hange, kama babake, huyo stepdad, kama hange mkujia, tungekuwa na yeye. Of which, hadi babake real, biological father, tulikuwa tunaongea na yeye. Na kila time angetaka kuongea na Faith, mindo walikuwa napigia. Sasa acha huyo stepdad, babake yeye mwenyewe. Juu time tukikaa na Faith, babake, mamake alini text, hiyo text iko hapa, naweza kuonyesha. Akaniambia, pea mkeo hiyo namba ni ya babake. Sasa babake mzazi. Pea mkeo hiyo namba afanye nini? Apigie babake. So alipigia babake na wakaongea. So hiyo ndio tukaanza kuongea na yeye. So alikuwa anampigia through hii namba yangu. Na so alikuwa ananipigia hadi same time tuko na hatuko na Faith. Na ananiuliza tunaongea na yeye, anauliza huku naonyesha hivyo. Alafu aniambia tukipatana na Faith nimfanye nini, nimpatie simu. Mm-hmm. So babake hadi tulikuwa na yeye. Sinaona alinitumianga namba. Mm-hmm. Kaniambia pea mkeo hiyo namba apigie babake. Naona. Mm-hmm. Hii ni text nyingine, alikwambia pia mkeo 6 AM akue hapa lasi hivyo, hakuendeleza akaweka .. Mtoto aliniwacha, unajua mtoto mdogo lakini anajua huyu ndio baba yake. Kitu ya pili, mama ya Faith ndiye anaweza sema huyu ama mtu fulani ndio baba ya mtoto. Ndio mtu mwenye mtoto. Na mtoto kuko na nafikiri ni mwezi ni hiyo ilipita. Alikuja akakaa Nairobi sana, akakaa akaniambia alisema anarudi kwa baba ya
na mama yake akaitisha namba yangu akampatia mto mtoto ndio tukatua tunaongea tunaongea dakika ya mwisho eh ili nikuje kumtumia pea Monday ya kuja kwa shosho yake huko nyumbani kitu kama siyo ilikuwa Thursday Friday hiyo siku hakunifikia simu bila kunifikia simu nikashangaa kwani mtoto ameenda wapi mimi siko sina nikapigia bibi ya ndugu yangu simu kwa sababu ndiye anaongeanga na mama ya Faith nikamwambia ambia mama Faith mtoto wako na siku sigi hiyo wiki yote mtoto achanipigia simu aje kupigia simu achanipigia simu akaniambia naye huyo bibi ya ndugu yangu akaniambia Faith amepembeleza tena amerudi nyumba Faith amerudi nyumbani sasa hiyo tu kurudi nyumbani sijui kama wiki haikuisha nikaguya nikakuta ule pia bibi wa ndugu yangu amenipigia simu kitu kama mara tatu kile niliona hiyo simu yani siku vile poa yani nikasema tu wache nimpigie nione iko ile itakuwa kwa sababu niliwacha mtoto yake mama alikuwa ananiambia mtoto hiyo ndugu yangu alikuwa ananiambia simu mtoto ni mgonjwa jini ugonjwa umezidi ama dhaifu ameenda hospitali sasa kumpigia akaniambia ati imekuwa hivi zina amebari mtoto ile kitu aliniambia mimi sitaki kuongeza ama nifunguze ama nifanye nini mtoto aliniambia aliambiwa akirudi nyumbani atauawa hivyo tu kutoka kwa ile kijana walikuwa wanaishi wanakaa na yeye ama wana date na yeye mimi hakuniambia maneno ya kijana ile kitu alikuwa na ile kitu aliniambia nilimwambia kelitu unajua nilimwambia msichana yangu chunga maneno ya vijana kama unataka kusoma chunga maneno ya vijana vijana wanaweza kuweka mimba ama kufanyia vitu mbaya ama kufungia kwa nyu kwa nyumba na hapo alikuwa ameniambia kikuja huko nyumbani atakuja na mwenzake nikamwambia hapana ngoja kwanza mimi sitakukataza lakini ngoja kwanza utakuja baadaye hata kama utakuja na mtoto mimi nyumbani mlango yako imefunguliwa Nambari unayopiga kwa sasa imezimwa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Hapo ndo saa tukaanza kuongea na babake hivyo. Na alikuwa anaambia aliambia babake vitu zenye mamake anamwambia vitu ofisi zisema hapa kwa kamera. Alikuwa anamwambia vitu mingi zenye mamake alikuwa anamwambia anapea pass information kwa huyu babake sasa mwenyewe. It was love. Yeah. Kitu kwanza to demystify was it love? Yeah. It was love. It was very young. Only 3 months. Yeah. Did you have any plans? Yeah, nilikuwa na plans you obvious unajua with date ukianza wezi date na mtu na maybe kuna mtu anaweza chukulia unaweza sema au una date na yeye then tuachane hatuna lakini mimi kwangu mimi kwa Faith ilikuwa tu tuishi na yeye unaona ilikuwa tu tuishi na yeye na sasa yenye iliniforce niseme ni sasa nitaishi na yeye ni juu niliona Faith hana amani kwao na hakuna place nyingine anaweza enda place tu anaona anaweza pata place anaweza kaa ni na mimi so and kimwenda niambia ni promise hata rudi home so mimi nilijua nikivea tuko na yeye harudi home tuko tuna so ni plans ya nilikuwa nazo ni nitoke huku na nilikuwa nitoke huku nitafuta place internet tuanze kujijenga tu pole pole yeah. Are you asking yourself any questions or do you have questions yenye ungetaka kuuliza either mama Faith ama wazazi wake? So hiki tunataka kuuliza wazazi wake of which are you start stepdad wake sini bado sini mzazi wake juu amemlea. Reason ya kuchapa Faith hivyo ilikuwa nini? Na Faith alikuwa ameshafikisha miaka, alikuwa amaliza shule, alikuwa na ID, alikuwa able to make decisions zake. Of which hata kama wangeona amefaa vibaya, wangetuita na yetu watu waongelesha, atuambie, hatutaki muachane, lakini, sona yu kuongelesha mtu, endeleeni hivi na hivi na hivi, kama alikuwa ataka basa ende shule, of which adi ya kienda shule, wajuku hata erivo tuko na ye, tulikuwa na ye, walikuwa najua mwenye, adi for example wapate ball, walikuwa wangejua ni mimi, shule uwezi jua ni nani, so wajua mambo na shule. So ningetaka kuuliza ni mbona wapige hiyo Faith juu tulikuwa na yeye na alikuwa able to make decisions zake na baada ya kumpiga hivyo juu bado ni wazazi ni bado ni wazazi wake wangetuita mimi na yeye watuambie kwa hivi na hivi hatutaki muachane lakini
Wana yu at least tungepeana maybe space kiasi, jubatu unajua atujaachana. Mm-hmm. Juu ofricha hata kami nitaka kuwacha Faith, singeweza juu naona msichana alikuwa mejipa kabisa, alikuwa so in touch. Mm-hmm. So nilikuwa tunaona ni, hadi ningetaka kumuacha, ofricha singetaka juu nilikuwa pia nampenda. Mm-hmm. The same venye alikuwa na feel, hivyo ndo nilikuwa na feel. So nashangaa tu mbona walimpiga hivyo. Hiyo tunaweza mbona reason ya kumpiga hivyo ilikuwa nini? Kuna wakati ambapo unaweza kuwa ulikosea mamake heshima, maybe ukaenda kwao. Mm. You know, generation yetu na yenu ni tofauti sana na wazazi wetu. Mm. Maybe kuhug it is not very nice in front of them. Kuna kitu kama hiyo ishai happen. So you do not know the reason why alikuwa nakatazwa. Sijai mkosea heshima juu obvious. Mtu amjai ongea hivi one on one. Kama wewe sasa uisema nimekosea heshima, juu sasa ndio tumepatana. So na hatujai ongea na yeye hivi one on one. Mm-hmm. Yeah. What are your final words? Faith, bado sijaamini Faith ati hayuko. Au Richard huko kwangu sisi kutoka hiyo day sijai lala huko. Mm-hmm. Na feeling tu sijui nafua na feel aje. Sijawahi lala huko toka hiyo day. So mimi sijui nasema aje juu niko tu confused juu sijaiamini. Sijaiamini at Faith yuko at time one tena. Na hizo plans zenye zote tulikuwa nazo hakuna. Mm-hmm. Zilipata hivyo. So hivyo tu. Take heart, brother. Mm. You cannot bring Faith back. But I think I feel your pain. Mm. Because you cannot explain. Yeah. And it might even dent your self-esteem. But take heart. I also don't have words that I can tell you to comfort you. Mm. Maybe one day, one time, they will give a reason. Yeah. Yes. So thank you for your time and sharing your story with us. Yeah. And your pain with the Tuko family. Yeah. And what would you tell people who are trolling you because they are there online? Wanakutumia, wanaona comments. Yeah. They may not have understood the story because waliona tu walisikia story na wakaona video yenu. Utawaambia nini? So mimi nawaambia watu ni ati ufai kumake a decision when you mwenye utasema ama kutype hapo kwa comment section na you don't know the full story. Lazima kwanza usikize the story venye iliendelea na then understand your story na uelewe huyu msichana hakuwa mdogo, alikuwa mtu mkubwa, alikuwa na idea kwamba za shule. Then kuna kitu kingine naona tu kwa comment section wakisema hadi naona tu watu wengine wakirepost ati Faith alikuwa na ball, Faith hakuwa na, si Daniel alikuwa hakuwa na ball. Yeah, in that kind of board. Mm. Yeah. All right. Thank you for your time. Mm. And we wish you the very best. Okay. Mm-hmm. Yeah. Tuko family, that is the side of the story from Newton Kimaru. You've seen the video out there. He has cleared the air on his side. He will try to get the other side of the story, so bring it to you. My name is Kimaru Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Keep watching.